engage naweka hivi. 1 2 3 4 number 4. Hiyo ni 3 2 1. Hii hainaga neutral. Sure. So ukitaka hii haina neutral, iko tu number 1. Na unatumia brake. Unajua brake ni wakati wa mteremko. Hata wakati unamwaga mchanga kwa gari tunatumia una apply brake na ikienda isukume gari na bado unaimwagia. Ile iko hivi. Siko hapo sasa. Siko na mzigo yako hivi. Na perhaps hiyo mahali unamwagia inateremka. So na apply brake. Na apply brakes pole pole, unaisilo alafu unamwaga. Unaweza kanyaga brake kama haiendi. Hii haisongagi ukikanyaga brake. Ukanyagi mafuta inasimama. Sasa ukiweka mafuta ndio ukiaccelerate ndio inaenda. Sasa kasa hizi unaona haisongi. Ukiaccelerate inaanza kusonga. So ujeka iende mbele? Si inaenda mbele. Uweke hiyo. Umenielewa? Wewe unamaanisha? Aje? Yaani uweke kitu. Siko mbele. Boss na ukiweka inaenda. Reverse nayo ndio hii. Reverse nayo ndio hiyo. Reverse nayo naivuta nyuma. Lakini hii ime-advance. Hii ni hatari. Hii hata naendesha tukiwa na hapa. Na hizi tu button. Ngoja. Ndio hiyo sasa kazi yake. Sijaona kazi yake. Hiyo. Shika uendeshe na button nione kama unaelewa. Sasa nikuwekea hapo tuumize kichwa. Hii button kwenda mbele. Wekea hapo usikie maneno. And the next patient. Sitakwambia hivyo. Tumia button. Fuata mwalimu. Aya. Haya, finya button. Kimerudisha. Button. Ngoja kwanza nikanyama. Weka hiyo karamu kwa mfuko. Weka vitu zingine hazifai kuwa kwa mkono kufanya vitu zingine. Sawa. Huwezi concentrate, unakula bailo, unaendesha. Alafu mbele ni hivyo. Toa button uweke free. Nimetoa. Brake ni ya. Brake ni huyo. Nenda kukanyagia kama mwalimu utateseka. Spendi hiyo ya kukanyagia mtu. Ninakupea trailer. Unaona ile yenye tunatumia pale haina brake, ndio maana haina brake. Yaka neutral. Hata hiyo ni brake. Mimi natumia saidi. Kanyaga. Alafu niende mbele. Sijakwambia uweke tena hiyo. Sawa. Yenu haina hii. Imeanzia hii. Sasa nilikuwa nataka uendeshe na hii. Shaweka hii haiwezi enda. Sasa hiyo kazi yake ni ya elezea buttons unafanya nini? Buttons kama yobi. Inafanya aje? Ukifinya hivi inaenda mbele. Ukifinya aje? Hivi. Chini, iende chini. Chini inaenda mbele. Kuna hivi na kuna iko mara 3. Mbili. Mara 2. Mbili. Kuna kitu tunashika my sister. Hii ukiwa umeweka hii ya forward. Na weke hii forward haiwezi enda. Umeweka gear 2 at a time. Umeweka gear umeengage gear 2 at a time. Hii ni automatic, hii ni manual.
Na hii hapa ni gear lever ama? Ni kama handbrake. Hii ni hydraulic. Hydraulics. Fungulia hydraulic. Hydraulics. So inafaa ikae neutral. Hii ndio inafaa ikae neutral kutumia hii manual. Neutral manual. Umesema? Sasa mimi nataka unirudishie hii tinga. Alafu pia mimi nijaribu. Kurumisha. Mbona hivi? Kwani imekushinda na nguvu? Yote iko kwa gia na huyo wote wako kwa gia. Hawako kwa gia. Hiyo iko neutral. Mnagurumishaga yenu ikiwa na gia? Ile hii ni wewe umeweka sawa hii. Haina tunaendesha ile hata unaweza gurumisha ikiwa kwa gia. Hii ikiwa na gia haiwezi guruma. Sasa mpaka hii yote ikuwe free. Sasa gurumisha. Gurumisha. Si iko neutral. Yako neutral. Rudisha funguo nyuma alafu start. Na make sure wakati unagurumisha hizi mikono isiguze hizi vitu. Kunaweza kuwa mtu ako chini na imeguruma na ikiguruma umefungulia hydraulics na inaenda. Unakaa macho sana na manguo zisishikage hizi mavitu. Sasa gurumisha. Hebu cheza naye usikie mahali itakuwa free. Haiko ndani. Hiyo gear ndio button. Iko sawa. Hii kama nimezima sasa. Nguvu ndo hakuna. Nguvu ndio hakuna. Wewe ndio utumii, wewe ndio dereva. Sasa hii ungeitana. Kaireti. Nafanya exam Monday. Nafanya exam Monday. Na hii imeanza kuweka joto mpaka umesweat. Na usi exam ina. Urudisha nyuma na uchote mchanga. Mimi sikupembelezi juu hakuna kitu. Ukikuja huku kwanza kukula mshahara nani atakuwa nakupembeleza? Hakuna. Mbona hivi? Set the bucket. Iko angle. Iko mwisho hiyo. Iko sawa? Iko sawa. Kuna kitu imeshota. Yani sina set the bucket. Ndio hii mafuta si ya shule. Iko imefika chini? Kuna set bucket hivi. Unachotaga hivi yako ya chakula. Si unawekaga hivi. Inauma. Tuulizane tutupelekane pole pole kitu unaonaga ukifanya. Wewe unafanyaga wewe mwenyewe. Kijiko ya chakula inakaaga aje hivi. Unachotaga aje hivi. Unafuna. Pokea. Weka kwa mdomo. Sasa iteremuka naye. Unaweka hivi, unainua hii juu kidogo hivi, una balance usishibe chini. Acha nikufundishe my friend. Sina kufanya vitu kwa Enda mbele. Unaenda na kisetting mpaka wakati utasikia inashika chini. Unachana hii. Moja juu kidogo. Chana hiyo. Twende. Mimi nimekusetia. Nacheza na hii. Acha na hii. Twende utachimba hapa ndio maana sitaki. Twende. Naanza kuinua hivi. Twende. Hata hujafika mahali mzigo iko. Umeanza uoga. Twende. Jaza.
Jaza. Nataka tukua hii tuna max saa hii tuone hasa ujinga yenye kufanya. Haya, weka reverse. Hii naye mimi nakumakia tu saa. Wewe ndio unaenda kuangalia umechota nini. Si mimi. Sijachota kitu. Na ulikuwa umefanya nini? Rudi nyuma. Haya, inua Hivyo, unaenda uangalie nini umefanya.